saba niliteuliwa mimi kuwa naibu waziri wa maji. Na kazi ya naibu waziri wa maji ni kujibu maswali bungeni. Tumeulizwa maswali mengi sana tunasema hai, lakini kwa dhati ya moyo wangu na niseme wazi kabisa, Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Tanzania. Baada ya serikali kuhamia Dodoma, mahitaji ya maji kwa jiji la Dodoma ni makubwa sana. Kwa taarifa tu za hivi karibuni, mahitaji katika jiji hili la Dodoma peke yake ni takriban lita milioni 133. Mamlaka yetu ya maji Dodoma ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 68. Maana yake mamlaka yetu imezidiwa zaidi ya lita milioni 65 upungufu. Kwa hiyo maana yake tuna uhitaji wa uongezaji wa maji kwa shughuli za kiuchumi na watu kupata huduma ya maji safi na salama. Na kama mnavyojua, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, unaweza ukakosa wali ukala ugali. Mtu anokosa maji hawezi kuelewa. Mheshimiwa Moni, Mheshimiwa Mavundo anapozungumza bungeni na waelewa, kwa sababu watu wao hawana maji. Mtu ambaye hana maji hauna lugha nyingine. Maana yake watu wanataka maji. Kamati ya bunge ikiongozwa na Mheshimiwa Kiswaga wanatukalia kooni, kwa sababu jiji la Dodoma linahitaji maji. Kwa mara nyingine nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. Unaangalia Boss TV, uhakika.